ukishidwa kumlea mtoto vizuri kijiji, wacha aende university Nairobi ndio utakipata. Ndiposa unasikia kuna wameokotwa barabara, aligongwa na gari akiwa mrefi, mwingine amedugwa na kisu. Alienda kuwa girlfriend ya mtu ama kuwa boyfriend ya mtu ama kusoma. Tabia hii ilitoka wapi? Sisi wazazi lazima tu question our parenting. Ndiposa huyu anapatiwa masharti, anaambiwa the destiny of this child imewekwa juu yako kama mzazi. The destiny ya huyu mtoto imewekwa juu yake kama wewe mzazi. Alafu anaambiwa the way unamlea, naambiwa kwamba nywele usiguze. Kuna part Mungu anasema zisiguzwe, nywele usiguze ya mtoto. Huyu ni Samson. Hivyo ni kuambiwa kwamba kuna ile lifestyle walikuwa nayo ya nywele. Kuna ile ambao walikuwa nayo. Either hiyo nywele ikatwe ama isikatwe, alikaambiwa huyo ni Mnazareti. Ni Mnazarini, sorry. A Nazarene from birth. Kwa hivyo asikatwe nywele. In short anaambiwa ya kwamba na sisemi watoto wetu wasinyolewe. Huyu mama anaambiwa na mzee pia wanaambiwa mkimkata nywele you have interfered with his destiny. Hata kuwa Mnazarini. Haleluya. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Kwa hivyo lifestyle ni hiyo. Wacha kuonyesha mtoto wako wa this size, kijana size hii. Kwa sababu maybe Mungu anakubariki na pesa, mtoto wako kijana size hii ako grade 2 mpaka umetoboa yeye masikio. Na ni kijana mwanaume. Sasa wewe ni Mwishmaeli. Waishmaeli ndio walikuwa wanatoboa watu hivi. Watoto wao wanaume. Imagine umetoboa mtoto wako mwanaume masikio. Mtoto wako ameenda hizi shule za mapesa nyingi. Anakuja nywele akiwa zimetengenezwa. Kadha umaga na tumarasta. Todo either ni mutogu. Nyina ni mutogu. Liu kadha umaga na tulasta. Hata kuna walileta kule kwetu tulasta. Nikaambia wale wako munyoe ama muhamishe shule. Hapa mimi si pesa ati niko na haja naye ati kwa sababu nalipa school fees. Nyoa ama uhamishe. Mukatafuta hizi ziko na pesa nyingi. Yani watu wanalea watoto tabia mpaka unaangalia hivi unashidwa. Sasa huyo na kidhomoni kiko kiigira. Yani mtoto hata hawezi akasikia mwalimu. Kwa sababu ya nini? Kamekuja midira ili ya mwana ekirite li. Nishi ya koro kukira ili ya mwalimu ena shio. Yani nani kijana wa, nani mtoto wa kijana. Naongea juu ya mtoto wa kijana. Dira li horoa mwana waka hii. Mimi siongei juu ya wasichana hawa. Hapa na hiyo ni urembo ya wasichana kuvaa kuweka hizi. Hizi, hizo ni urembo yao. Kijana. Kihigi ya kukiga na uguo. Midira nishi ya giridhano. Ona yaga ni woni ya gai dafiyo. Midi la siya giritha ano kihi. Dio na unamuashiria ende shule. Unamuashiria ende shule. Unamuashiria ende shule. Unasikia kabisa simu ni marufuku shule. We unanunulia yeye. Simu ya 26,000. Primary. Anyway, kaya mula adime. Wako hemu dudokiri la. Oko hemu dudatema utineke. Mbwa na pewe sifu. Kamu kwa dako igwa tenesori. No. Nikikukata unakatika. Unakubali kukatwa. Praise the name of the Lord. Hili tuweke mambo vile ambavyo. Inavyo stahili. Yani mpaka watu watakuona. Mpaka ata we utajikuwa unajisikia kwamba I am proud of being a parent. Isipokuwa mtoto waigiwe na pepo. Na ujue kai. Inu ni daimuno ya igiria mwana wako. Mpaka tukiongea na unasema kabisa, hii ni pepo. It is not ya kwamba sikuweza kumulea. Hii ni pepo imemuigia. Isipokuwa iwe hivyo, tunapaswa tujiangalie mambo yetu ya parenting. Hallelujah. Praise the name of the Lord.